mbunge wetu wa Kasipu. Babu, tangu mheshimiwa aiwe rais, mimi sijamuita rais ya Jamhuri ya Kenya. Lakini vile dunia ilinena usiku, mheshimiwa rais karibu sana hapa kwetu, na tunayo furaha tele. Mimi ni diehard ya baba. Na vile umeshika mkono ya baba uliita wa rais wakakuja, umeamua baba atakuwa rais ya rais, president of president. Leo roho yangu iko sawa sawa. Ya pili, mimi nilikuja hapa kurudisha asante kwa hiyo kazi unafanya na baba. Ya pili, niko hapa kurudisha asante kwa vile ulitoia au waziri wawili kutoka eneo hii. Kwa hivyo kesho unaingia Kasipu na Kabondo, hata ungelala area yoyugi sapo ndio one vile mambo iko. Kwa hivyo asante sana mheshimiwa rais. Aya, Migori oye.